Zia hapo kwanza, Jessica anasema alikuwa na matumaini sana na msimu huu, lakini tulimsikiliza pia rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania, Wallace Karia, na amebainisha mengi kwamba msimu huu viara futeni hizo fikra kabisa, kwa sababu lazima ikianza kutumika basi itumike katika usawa, sio kuchagua mechi hii. Lakini yote kwa yote, sisi tunavuta taswira tu, pengine msimu ujao tunaweza tukaishuhudia, lakini hilo nalo pia tunaliwekea alama ya kuuliza. Coach Fadru Hansi, nikianza kwako, kwa hiki ambacho amekizungumza, huu ni ukweli usio na shaka kabisa kwamba inabidi dabi ijayo ya marudiano kati ya Simba sio mbaya VAR ikatumika, ama unasemaje? Ina depend, lakini I'm not so sure kama tuko na watu sahihi sasa hivi wa kuweza kuiendesha hiyo system. Okay. Nahitaji kuwa na watu ambao wanauelewa na hiyo system, jinsi ambavyo ina work out, wana uwezo wa kufanya maamuzi kwa haraka iwezekanavyo. Umeona, kwa sababu mpira wa miguu una matukio mengi sana. Kwa hiyo inawezekana ukawa na system lakini hauna watu sahihi wa kuweza kuoperate, and then ukakuta kila kitu kinaharibika. Yeah. Tuliahidiwa kwamba this season tutakuwa na VAR kwenye baadhi ya viwanja na hususa uwanja wa Mkapa. Yeah. Kwa kinachoendelea, kwa nilichokisikia baadaye, inawezekana pia hiyo VAR ingekuepo na lawama zingezidi, kwa sababu hatukuwa na watu ambao ni sahihi ambao wanaweza cooperate na hiyo VAR. Kwa hiyo kama shirikisho wameamua kwamba acha kwanza watu wapate mafunzo, wakisha kuiva vizuri wakawa tayari kwa ajili ya kuiendesha hiyo system, and then tutaleta, and then wakaenda mbele zaidi wakaona kwamba kama tutaleta hiyo system kwenye viwanja labda viwili au vitatu italeta shida kidogo, kwa sababu Namungo wakiwa wanacheza nyumbani wakidhulumiwa watalalamika. Ina maana kama unafunga kwenye viwanja vichache, watakao kuwa na manufaa ni Simba na Yanga, maybe na Azam. Yeah. And then vipi kuhusiana na Ken Goldi? Vipi kuhusiana na Kagera Sugar? Kwa sababu na zenyewe ni timu za mpira, umeona, tena za Tanzania ambazo zinashiriki ligi kuu. Kwa kama shirikisho kaona it's better tusubiri muda sahihi. Tukisema tunafunga VAR, basi ni viwanja vyote, timu 16 zote zinapata hiyo system. Kwa hiyo unakuwa na uhakika mechi ya Ken Goldi na Kagera itakuwa na maamuzi sahihi. Lakini pia hiyo system itakuwa inaendeshwa na watu ambao wana elimu, wanajua jinsi gani ya kuweza kufanya maamuzi kwa usahihi. Unajua, usichukulie poa, hata wenzetu Ulaya wakati VAR imeanza kufanya kazi, mfano IPL, lawama zilikuwa ni kila siku kwamba how comes ile sio goli lakini VAR imeamua ni goli. Ile sio offside, VAR imeamua ni offside. Kwa nini? Lawama zilikuwa ni nyingi zaidi. Ikafika hatua mpaka watu wakataka tena warudi kule kwa waamuzi wa kawaida, kwamba mpira wa miguu si unapoteza radha, si maamuzi ya VAR yanakuwa ni mabovu kweli. Kwa hiyo mpaka baadaye ndo haya mambo yameanza kupungua huko Europe, kwa sababu watu wameendelea kuimaster hiyo system, jinsi ya kuitumia kwa usahihi. Ingawa malalamiko bado yapo, lakini sio mengi sana kama miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuwa na watu sahihi ambao wana elimu na hicho kitu, ili tutakapokuja kuimplement basi tusiwe na lawama zaidi hata hizo ambazo tutakutana nazo tukiwa na waamuzi wa kawaida. Kamanda Geoff, kweli elimu, watu lazima wapate elimu, lakini tuliangalie tu hili kiuhalisia, kwamba pengine matarajio ni kuweka viwanja vyote. Uwezekano huo unauona? Upo kweli? Ama tunapakana tu kama mafuta ya mgongo wa chupa? Ndio. Kama tukiamua, yani wote tukaamua kwamba bana hii ndio njia ambayo tunataka kwenda. Ndio. It's possible, kwa sababu unazungumzia ligi ambayo tunaiita ni ligi sijui ya 5 sijui ya 6 kwa ubora barani Afrika. Ndio. Mahali ambako tuko leo hii Mkaye, nadhani kwa mfano tukirudi miaka 15 iliyopita, kwa mfano mwaka 2010, au hatukuwahi kuota kwamba ndani ya miaka 4 tu tutakuwa tunaona mpira regularly kwenye TV, kwa maana ya ligi kuu. Unajua, zamani mimi nimeishi enzi ambazo tulikuwa tunasikiliza mpira redioni.
unaweza amna uwanjani utaenda siku ya dabi labda ama siku ya mechi ya kimataifa, lakini au itokee labda kuna siku Star TV ndio anaonyesha labda, lakini kimbilio letu ilikuwa vipindi vya Jumapili vile. Kwa mfano kuna kipindi kinaitwa tamasha la michezo, pale ndio tulikuwa tunaweza kuona. Kwa hiyo kama ndani ya miaka michache tumeshuhudia hizi hatua, hata VAR inawezekana. Lakini sasa mimi nataka ni kutengenezea scenario hiki alichokuwa nakizungumza Hans. Fikiria kwa mfano kwenye hii game iliyopita this weekend. Sawa. Refa angekuwa labda Heri Sasi. Alafu katika VAR yuko Kayoko. Hebu yurudie hiyo. Yaani refa sijamtaja Heri Sasi for, yani angekuwa hata Jonisi Yaruki, angekuwa yoyote tu. Alafu kibinadamu amezikosa zile penalty. Alafu katika VAR alikuwa Kayoko. Nini kingetokea? Ndio anachomaanisha Hansi kwamba VAR haiwezi kuondoa mapungufu ya kibinadamu ambayo tayari hapo na yameota ya mizizi. Kwa maana kwamba Kayoko yeye kwa kile alichoona aliona kwamba sio penalty, sawa? Kwa hiyo hata angekuwa kwenye VAR there's a good chance angeona hivyo hivyo, kwa sababu hata huko nje kwenyewe tumeona VAR ipo, lakini Bruno alichukua kadi nyekundu ya kimchongo mchongo. Tumeona scenarios kwa mfano mechi ya juzi ya Chelsea na Liverpool. Kuna mechi nyingine ambayo kuna mechi ya Manchester City na Wolves. Yani ile goli la pili la City. Yes, ile goli la pili la City ukiangalia engo mbalimbali. Kuna engo moja ukiangalia unaweza kuona hiyo ni goli sahihi. Lakini ukijiridhisha ukaangalia engo zote, yule jamaa kweli alimpa fikra za ziada goalkeeper, kwa hiyo alikuwa na interfere. Ila Geoff kwa mfano umezungumza vizuri, lakini VAR inakupa access ya kureview tukio zaidi ya mara moja. Unajua tunamlaumu ndio Kayoko, lakini Kayoko alikuwa ana chance moja tu ya kuona kile kilichotokea, mfano mechi ya juzi ama tukio yote, siju fouls, siju penalty zote aliziona kwa mara moja. Pengine angepata nafasi ya kujiridhisha kwenye mfumo wa video assistant referee. Ndio maana pengine angekuwa na maamuzi tofauti. Ndio maana nikakutolea mfano incidence ya Bruno kwenye Premier League. Sawa? Ile kadi aliyochukua si ilisimama mpaka United walipokuja kukata rufaa. VAR ilikuwepo. Yaani ni nini ambacho wale jamaa ile retrospective panel ilikiona ikakubali rufaa ambacho watu wa VAR hawakuona? Kamanda, katika hayo yote ambayo kamanda katika hayo yote ambayo umeyazungumza, hoja yako ni nini? Hoja yangu ni kwamba lazima tujiridhishe na uwezo wa waamuzi wetu. Okay. Lazima tujiridhishe na integrity yao. Sawa, mimi sitaki kusema kwamba Kayoko alichukua hela ama mwamuzi gani alichezesha vibaya. Hapo Kayoko ni mmoja, lakini waamuzi almost wote wanafanya makosa. Tunatolea mfano Kayoko kwa sababu pengine ndio ametoka kukosea hivi karibuni. Na yeye sasa alikosea repeatedly. Kwa hiyo mimi mfano avumilie. Kuna marefa wengine kama kina Tatu Mwalogo pia wamekutana na issue kama hizi pia aliko. Kwa hiyo ambacho wanasema mimi na unapomzungumza Tatu Mwalogo alikuwepo ndio fourth official. Alikuwepo. Nakubaliana na ile anachosema Hans kwamba VAR yenyewe ni hatua ya mwisho sana. Lazima tujiridhishe na the individuals ambao wanachezesha na watakuwa na operate hiyo VAR, kwa sababu VAR sio automatic ujue. Inakuwa operated na binadamu wale. Kwa hiyo kama we have referees of questionable integrity, VAR itaongezea integrity. Kwa maana yako ni kwamba Geoff, kwamba kwa sababu mimi ninachoamini kwamba mtu kama anakosea atazidi kukosea, na yes. Hakuna namna yote unaweza kumbadilishia mtu mtazamo labda au kwenye kukosea. Mimi sinamaanisha kwamba tutafute watu ambao pengine sio wa Tanzania hii. Mimi siungi mkono hivyo vitu vya kwenda nje. Hapa tuwatengeneze tu waamuzi wetu hapa na inawezekana. Tunawatengenezaje? Mimi nimemwelewa. Subiri. Tunawatengenezaje? Kwanza kabisa na manake huu ni mjadala mpana. Na ndio huu mjadala, yes. Kamanda. Naam. Tunaanzia kwenye eneo la msingi zaidi la integrity. Lazima tuwe na watu sahihi ambao tunajua kabisa kwanza hiki wanacholipwa wanaridhika nacho. Kwa hiyo tunarudi kwanza, je, waamuzi wanalipwa vizuri kiasi ambacho wanaridhika? Je, wanalipwa ndani ya muda? Manake mimi ndio maana huwa mara nyingi niko upande wa waamuzi, kwa sababu unfortunately naelewa wanafanya kazi kwenye mazingira gani. Sawa. Wote sisi ni binadamu, na binadamu akidili na udhaifu wako utaanguka tu kwenye dhambi.
Sawa. Kwa hiyo kama ulipwi vizuri ndio unakwenda kuchezesha vibaya. Ndio unafanya kazi vibaya. Ndio maana nikasemaje? Yaani mfano hapa hulipwi, alafu unakuja kufanya vibaya hapa hewani. Sio kitu sahihi. Utakuwa mtu wa ajabu. Yes, utakuwa mtu wa ajabu. Lakini tuna waamuzi wa ajabu. Kwani si ndio kitu tunachojadili hapa? Maana yake tukihesabu wewe ni lini umewahi kuchezwa dabi ambayo hakukuwa na maamuzi mawili au matatu questionable? Yaani tunaweza tukarudi yani kwenye dabi hata 10 na hizo ni dabi. Sasa kama hilo linatokea kwenye dabi, amini kwamba katika mechi nyingine za kawaida vinatokea mara 10 zaidi, kwa sababu dabi ni mechi ambayo kwa mfano bara zima la Afrika linakuwa interested kujua nini kinaendelea. Sawa. Kwa hiyo if you can't hauwezi kusimamia dabi, hauwezi kusimamia kwingine chini. Kwa hiyo lazima tupate waamuzi wa uhakika, lakini na sisi wenyewe tushiriki katika katika kuwatengenezea mazingira ambayo hawatakuwa na questionable integrity. PG Mall, hili ni chama cha waamuzi Uingereza. Kabla ya mechi, kwa mfano mechi za weekend, Jumamosi, Ijumaa, waamuzi ambao huwa wanachezesha huwa wanafanyiwa check up na madaktari kabisa special ambao wapo. Wanapima utimamu wao wa akili, wanaangalia kama hawana stress. Yani mwamuzi mpaka uruhusiwe kuchezesha mechi, wana uhakika 100% wewe uko timamu, kichwani uko sawa, hauna stress zozote. Umeona? Sasa sisi huku kwetu hichi kitu sina uhakika kama kipo. Umeona? From nowhere huko mwamuzi anaweza kutoka na stress zake, mwamuzi anaweza kutoka maybe amehongwa, mwamuzi anaweza kutoka huko ana matatizo yake na bado akapewa mechi yenye intention akachezesha. Tegemea kuona matatizo. Ishu kubwa ambayo inahitajika ni kuwatengenezea waamuzi wetu mazingira sahihi. Kwanza kielimu. Mimi kuna muda nafika nasema no, hao waamuzi hawajui walitendao. Kwa sababu matukio yanatokea mfululizo. Yani kuna mechi ambazo inafika hatua haudhani kama wanaongwa, lakini bado wanaharibu. Tatizo ni nini? Elimu. Elimu bado ni changamoto kubwa sana. Waamuzi wetu bado wanahitaji training kubwa sana. Lakini lazima tuwekee mazingira sahihi ya kuwawezesha wao kuweza kuperform. Umeona ndo kama hivyo, check-ups inahitajika kabla ya kupangwa kwa mechi husika, lazima tuwe na madaktari. Hasa ni issue ya budget, umeona, na ni issue ya mipango, yani kama ligi kwamba hichi kitu tunakivalia njuga kwa sababu waamuzi wamekuwa wanafanyaje? Wanaharibu week in week out. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.